Ni Emmanuel Mpalile, nutrition specialist, na kukaribisha tena katika channel hii. Usisahau kubonyeza kwenye button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe kusudi uweze kupata taarifa pindi ninapoletea video zangu mpya ambazo zinahusu masuala ya lishe na magonjwa. Mada leo nitaangazia juu ya kwa nini vyakula vya wanga vitakukondesha na sio kukunenepesha. Na bila kupoteza muda na kuomba tuingie kwenye mada husika. Kula wanga kuwa mwembamba na kula mafuta kuwa mnene. Hii ni the carbohydrate solution la wanga. Vyakula vya wanga havinenepeshi mtu ila bali vinakondesha mtu. Ni kwa nini vyakula vya wanga vinakondesha mtu? Tunapozungumzia habari za mihogo, viazi vitamu, ugali wa dona, maharage. Kwa nini vyakula hivi vinakondesha watu na sio kunenepesha watu? Ni kufahamisha kwamba kuna vitu vifuatavyo ambavyo vinapelekea vyakula hivi wewe kusababisha wewe kupungua uzito na sio kuongezeka. Na sababu ya kwanza ambayo inapelekea vyenye kukondesha kusaidia katika kupungua uzito ni pamoja na uwepo wa nyuzi ambazo tunaita kwamba ni fiber. Nyuzi hizi zinasaidia katika wewe kupungua uzito na sio kuongezeka. Kivipi? Nyuzi hizi katika utumbo mpana huwa zinamengenywa na bakteria ambao wanapokuwa wamezimengenya hizi nyuzi huwa zinatuletea kitu kimoja kemikali ambacho tunaita kwamba ni short chain fatty acid. Hizi short chain fatty acid huwa zinaenda kwenye seli za mafuta na kuziambia ziunguze mafuta. Lakini pia huwa zinaenda kuzima mioto katika center ambayo inahusika na kuondoa kiwango cha mafuta. Tatu ni kwamba hizi kemikali huwa zina kwenye utumbo pale ni kwamba huwa zina chochea uzalishaji wa hormone ambazo hizi hormone zinakuja kusaidia katika kukontrol kiwango cha chakula ambacho wewe utakula. Kwa maana kwamba katika kukontrol ile appetite ya wewe kula. Hivyo ndio jinsi ambavyo katika mfumo wa short chain fatty acid ambavyo fibers zinasaidia katika wewe kupungua uzito. Lakini pia ni kwamba fibers zinasaidia katika kukontrol kiwango cha hormone kilichozidi. Kwa hiyo ni inasaidia katika kusawazisha hormone. Lakini pia fibers zina control kiwango cha wewe cha ulaji, manake inakupatia wewe kushiba na kufanya wewe kushiba hizi nyuzi. Point ya pili, vyakula vya wanga hivi vinakuwa vimesheheni madini na vitamini. Madini na vitamini inasaidia katika kutengeneza vitu kama vimengenya, ambavyo kama ni enzyme ambazo zinakuja kusaidia katika kupunguza mafuta. Kwa hiyo bila madini, bila vitamini inaweza kuwa ngumu sana ya kupunguza mafuta. Kwa uwepo wa madini na vitamini katika vyakula hivi, basi inasaidia katika mtu kupungua uzito. Lakini pia vyakula hivi vya wanga vinatoa nishati ya kawaida. Na hii ni kwa sababu tu kwamba vimesheheni maji mengi. Yaani kwa vyakula vingi tukanavyo na mmea, pasenti yake kubwa ni maji na sio kwamba ni nishati. Na kuzungumza nishati na kuzungumza habari za carbohydrate, wanga, protein na mafuta. Kwa maana kwamba kiwango kingi katika vyakula hivi tukavina mmea ni maji, sio carbohydrate wala protein wala mafuta. Wanga iliyopo ni ya kawaida ambayo haiwezi kupika kunenepa, lakini mafuta iliyopo yanakuja moja kwa moja kwa matumizi mengine, lakini pia protein inakuja kwa ajili ya matumizi yake. Kwa hiyo hebu angalia factor hiyo, ni kwamba inakuja kusaidia wewe si kuongezeka ila bali kupungua. Sababu nyingine, vimesheheni kemikali ambayo tunaita kwamba ni antioxidant. Na hii inakuja kusaidia katika kuzuia kutokea kwa baadhi ya mchakato mbalimbali ambayo kitaalamu tunaita kama ni oxidative stress. Kwa hiyo inapokuwa imezuia, pia hii inakuja kuzuia kundikana kuzalisha kwa sumu nyingi kwa takataka mwili ambazo zinaweza kuwa ni sumu. Na ifahamu kwamba unapoona mtu anazidi kunenepa ni kwamba ule uzito ni pamoja na mafuta na taka mwili, zile sumu. Kwa sababu sumu mwilini hazihifadhi sehemu nyingine tofauti kwenye mafuta, zinahifadhiwa kwenye mafuta. Kwa hiyo unapokuwa una antioxidant hizi zinazuia ile free radical formation kutoka kwa hizi kemikali kama free radicals ambazo zinaweza kuja kuharibu seli, lakini pia kutengeneza kwa taka mwili ambazo ni sumu ambazo zinaweza kuhifadhiwa kwenye mafuta. Hii hutengeneza mazingira mazuri sana ya seli kuzaliana, lakini hurudisha mawasiliano kati ya seli na seli. Hii inaleta udhibitiji mzuri sana wa kiwango cha mafuta mwilini. Kwa kutumia sababu kuu hizi chache, basi zinapelekea vyakula vya wanga wewe kusababisha wewe kupungua uzito na sio kuongezeka. Kwa leo naishia hapa. Kula wanga kuwa mwembamba, kula mafuta kuwa mnene. Hii ni the carbohydrate solution. Tutaona katika kipindi kingine kijacho. Kwa heri.